Karibu Kings of Bongo, channel ya kijanja ya movies za kibongo yenye kukupa nafasi ya kuwaona maakta wakali na maaktress wazuri. Pia hata warembo na wana mitindo wenye mvuto zaidi. Kama supermodel, basi ni Superman. Lakini hata kama sio mrembo, mwana mitindo, akta au actress mzuri, nyote ni sehemu ya mkusanyiko huu wenye kusambaza upendo na kueneza furaha kupitia channel ya Kings of Bongo.